Kuna maswali niliyoulizwa. Ngoja niangalie kama ni hii. Yes, inaanza na swali haya. Tofauti kati ya Freemasonry. Hilo swali kila wakati naulizwa, lakini sasa ndio tukubali ni swali ambalo linagusa maisha ya watu na hata watakaosikia huko na huko sawa tu. Nasema kati ya wale wanaoita Freemason au Freemason na Illuminati. Kuna wengine wanaitwa Illuminati. Maana yake ni nini au asili yake ni nini? Ndio swali la kwanza. Watu wengi wanatuchanganya kati ya hawa makundi ya mawili, Freemason, na wengine wanatuma hata ujumbe ukitaka kujiunga na Freemason, sio na wengine wanaita sasa, especially in Europe, likoko hiyo kind of a myth kuhusu hawa Illuminati. Sasa nitaeleza kifupi. Yes. Haya ni makundi mawili tofauti. Freemason hawa walianza kwenye karne ya 18. Freemason ni kikundi ambacho kilikuwa kimeundwa na wafanyakazi kutetea haki za wafanyakazi kwenye karne mwaka 1700 hasa 1717 na ni wakati wa nyakati za tunahitaji Middle Ages. Hawa kwa kuwa walikuwa wanatetea haki zao, so they were free of everybody. Hawakuwekwa chini ya uongozi wa yeyote yule ambao wana mamlaka. Kwa hiyo they were free and walikuwa wanatetea haki. So ni nyumba iliyo huru, Freemason. Mason kwa Kifaransa ni nyumba. So Freemason is the house for freedom. That is the literal translation, ya hilo neno, the house of na walianzisha kikundi hiki, kikawa ni kikundi cha siri ili wasipate msukosuko shwali. Na walikuwa na lodges, yani lodges maana nyumba ambazo zilikuwa ni mahali pao wa kukutana. That's why the free house or lodge, Freemason. Maison kwa Kifaransa ni house, of course, ma maison. Na hizi zilikuwa vikundi hivi vilipokea members, walipokea members wao, sio kwa Kiswahili sasa hivi, wanachama. Thank you very much. Walipokea wanachama wao kwa siri, because they would not be exposed to the authorities. These were meant to encourage the poor and the exploited, hasa hawa. Kwa hiyo lengo lao lilikuwa zuri sana, kutetea haki za watu, wafanyakazi, hata wakulima walikuwa na nyonywa na mabosi wao na wenye mashamba, ma landlords hawa mabwanyenye. Kwa hiyo they created groups, and the entry to that group, na kujiunga na kikundi hicho ulitakiwa uwe mtu mwenye siri. Usio kasema Ngowi yuko ni mmoja wetu. No, if you are caught somewhere, you try to defend the poor, alafu kakamatwa, wewe ni juu yako bana. Sio uanze kuwataja watu na haribu kikundi. Kwa hiyo the Freemasons, they were secretive organizations. Ni umoja wa watu. Na katika ili uingie huko, they developed some kind of science. Kama walikuwa na ishara mbalimbali.
ambazo ziliwatambulisha, sio wewe una. Kwa hiyo walikuwa wanatambulikana wao wenyewe kwa wenyewe. Baadaye huko Uingereza walikuwa na makao yao makuu, na walikuwa na nyumba inaitwa Grand Lodge au Grand Maison. Grand manake the great house, ambayo ilikuwa makao yake makuu Uingereza, surely in London, ambapo ndio walikuwa na uongozi wao. Na hii ilikuwa mwaka 1717 ndio imekuwa na hiyo Grand Maison huko London. Wao hapo wakaanza kuandika maandishi yao na nini na nini. Kwa hiyo walikuwa na kazi yao ni nini? Katika century hizo zote walikuwa wanajiita ni ndugu wa umoja. It's fraternal organization. Ni fraternal, yani ndugu, undugu, jamii ya undugu, wakisisitiza maadili. Nasi tuende positive. Maana mengine tunaambiwa tu alafu na kuwa na hofu, na tuelewe pia. Kwa hiyo walikuwa wanasisitiza maadili, moral values, na kujikuza kimaadili. Kama wewe unakuwa na maadili mabovu, you were thrown out, hungewekewa ile nembo yao. Walikuwa nakuza makuzi ya kiroho, the spiritual growth of the members. Walikuwa wanang'ang'ania makuzi ya kiroho. Ni ajabu, mwelewe hiyo. Walikuwa nakuza ukarimu, charity, na ndio maana wana share in everything, and they would not, hawangeweza kumwacha mmoja wao ambaye amepatwa na madhara fulani au madhila fulani. Walikuwa na rally kumsaidia. So charity with the members, wale walio washiriki wake, wanasaidiana vibaya sana, na wako popote wapo pengine. Kwa hiyo they were to develop charity, brotherhood, undugu. Wana undugu wa hali ya juu, na wao walikuwa, na ndio maana wanagongana kanisa. Hawa walikuwa na hawajali umetoka dini wapi, dini ipi. It doesn't matter your beliefs. Yani wewe uwe Muislamu, uwe Mkristo Mkatoliki, uwe na Mluteri, uwe Mprotestanti, uwe ni hawa wa whatever, evangelicals hawa, uwe ni Shinto, uwe ni Buddhist, uwe ni Hinduist, uwe ni Hindu, unaruhusiwa kuwa member. It doesn't matter what God you believe in. Hawakujali ni Mungu gani wa mwabudu. You can be a member from any religious belief ulionayo. Na hiyo ni symbol ya hawa ma Freemason. Hawakujali wewe unaamini Mungu gani. Na unapojiunga nao, all gods or deities, yani miungu yote na imani zote ni sawa. That is the problem. Wewe usiende pale you think that since you are a Catholic you are superior to other beliefs. No. Your deity is the same. Na hawa walikuwa naamini kitu anachoiita supreme being, yani uwepo wa juu, aliye juu. Walimwamini aliye juu, one supreme being,
This one supreme being does not belong to any of these religions. He's above, over and above the religions. All of the religions are pursuing the supreme being. Kwa hiyo Kristo sio supreme being. Yahweh, Mungu wa Wayahudi, is not a supreme being. Allah is not a supreme being. There is the supreme being who really engulfs all other faiths na kila kitu. Yeye ndiye everything. There is the supreme being. Na hiyo ndio wanaamini. Now this supreme being allows all types of beliefs in him, whatever you want to call him. Sasa hiyo ni problem kubwa. Yes. This supreme being is above all other gods, all other beliefs. And he is the one who guides everything. Kwa hiyo wao, their organization is guided by this supreme being. Not any of the gods of Yesu, Muhammad, doesn't matter. Hiyo hakuna nafasi. Hizo ni za kwako binafsi. So what is the problem here? Hao watu wana hizi values ambazo ni nzuri. Mfano, brotherly love, charity, care, pursuing the truth. Wanaosisitiza kuhusu moral values. Hizi ni mambo mazuri sana. Lakini wanakuwa na kasoro kung'ang'ania usiri. Usiri haumweki mtu huru. Wao you are there to pursue the truth. But the truth cannot be hidden. Haiwezekani. Sasa hapo kuna contradictions katika mambo yao. Kwa hiyo wali of course, because the fear of the authorities, civil authority, urban military, I don't know what, wakaingia underground. Lakini hiyo it was not, haikuwa lengo lao. Lengo lao lilikuwa positive, but they ended up becoming a secretive organization. Na kwa hiyo hata ukisaidiwa hawatangazi umepata wapi. They will not tell. Na ukisikia mtu anasema nimepata umepata kwa Freemason, you cannot prove it. You can't. They became secretive organization, even mythical. Kwa hiyo tuseme, au mara nyingine hata huyu Mungu anaitwa, huyu supreme being anaitwa, wanamuita great architect. Wanamuita hilo jina, great architect, the great architect of the universe. Yani great architect of the universe. Ndio jina la huyo uwepo mkuu ambaye ni mhandisi mkuu wa ulimwengu huu, the great architect. Na kwa hiyo hana theolojia. There's no theological orientation kwa mambo haya. Kwao hapana. Au philosophical school of these people. No. Everything is accepted. Sasa hii imeleta matatizo. Is the supreme being who unifies every concept. Unifying concept ndio hiyo supreme architect. Lakini sasa ilikuwa shida kwa kanisa kuwapokea na kuwakubali, kwa sababu flow kubwa yani kasoro kubwa ya imani hii ni relativize. Tuna relativize, to make relative. Relativize everything. Kila kitu ni sawa. Everything goes. Yani kila kitu relative. And relativism is a danger today and tomorrow. Na hata leo nimesikia mmoja na ameniuliza swali huko, my friend here asked me a question. That is relativism, which is dangerous. A very dangerous concept. Kila kitu ni halali. Kila kitu ni sawa. Tunalingana. Yesu ni sawa na Krishna. Yesu ni sawa na Muhammad. I've met people who have the philosophy of thinking like the way. Yesu ni sawa na Buddha. Thank you very much. Any of these gods and goddesses, fake idols, they say Jesus is the same.
Mmoja alifukuzwa pale, Gregorian Myers was there. Mimi nilikuwa nasoma chuo kingine hapo karibu, kwa sababu they were all under the Jesuits. Walimfukuza Pope Benedict wakati akiwa cardinal, guardian of the faith. Alimfukuza pale chuoni, alikuwa famous professor. Kamwambia, you cannot continue teaching here because he compared Jesus with Krishna. Sasa hii mambo haya popularity, that kind of popularity, without thinking properly, you compare Jesus. So Jesus is the same as Krishna, they said. Watu wakashtuka. The students were all shocked. And we should question some of these free-minded people. They think they know God himself and even the truth. Nobody knows the truth. Please. So mara nyingine ni mtu anakuja hapa naongea tu vitu vyake, matapishi yake na imani zake, anakuja kuchanganya na mambo yanayo. So kwa hiyo tuwe macho pia na yale ambayo tunafikiri tunaweza kuyajua. Sasa this group was rejected by the Catholic Church completely, even with recently Pope Benedict and then Pope Francis also declared that this is irreconcilable with the Catholic belief, kwamba Mungu ni mmoja, na hayo Mungu ni yule tulionaye sisi, amejifunua kwetu. Hatuwezi kusema Mungu is unknown. This is a lie, because God made himself known to us, and we know him because of Jesus Christ. Wao wanasema ni supreme being, a fake, a delusive human creature, is a philosophical whatever, ndio wanaita hii a great architect, the supreme being. Sasa hiyo kanisa limekataa kwamba watu ambao wana relativize manake unafanya imani yetu sawa na zote tu, sawa, tuko sawa. Hiyo sio imani Katoliki. Na mtu ambaye anajiunga na grupu hiyo anayesema Mungu wetu, akienda anaweza kusali na Wabudha, akienda huko anabinua mgongo anasali na Waislamu huko, akienda huku kila dhehebu huko anaenda kule Msamvu kwenye wa Luteri, wengine huko anaimba usiku, yupo huko. Na they said this is not the Catholic teaching and tradition. The Catholic believe that God is the truth, and this truth is shared to us by Christ, who is the truth, the way, and the life itself. Na kwa hiyo tunamjua Mungu, sio kutuambia hajulikani. We know him as he revealed himself to us. Kwa hiyo sisi tunatofautiana sana. Na kwa hiyo the Catholic Church condemned the Freemason movement. Sasa hii Freemason movement should not be confused with satanic worshippers. Wengine wanachanganya haya mambo. The Freemason are not necessarily satanic worshippers, ingawa wao wana matendo yaliwapelekea, kwa kuwa siri ya mapelekea kutenda mambo ambayo hayaeleweki, especially katika initiation, yani kupokelewa. Katika ile ibada ya kupokelewa, they had rituals, initiation rituals. These rituals included some of the things that were not known in the occult, tunaita ya occult rituals. These rituals, hizi ibada, walikuwa na ibada ya kupokelewa kuwa memba. Ibada hizi zilileta matatizo, ziliingiza mambo ya sexual exploitation na even immoral acts. Ingawa wanatetea moral growth and promotion, lakini in their right, the initiation right tunaita, waliingiza mambo ya sexual, manake hawana gender. There are some things that they were doing. For example, nimesema hiyo sexual immorality was promoted. Pia the use of tuseme hata sadaka, sacrifices, including human sacrifices,
A person who betrays this organization was severely punished, and sometimes alikuwa na kuwa exterminated, anauawa, mmoja ana disappear. You should not tell anything about this organization to anyone who is not member of this. And you should see katika lebo zao there are some symbols. Sasa siwezi kuonyesha hapa. You can go into the internet and see whether you can get the symbols of the Freemason. Symbols zao. Those symbols, hizo symbols, kama mmoja umekutana naye hana hiyo symbol, you should not share. Hatakiwi ushirikiane naye sana mambo ya siri ya who is the leader, who is that. Those, if you happen ukikamata umesema siri hizo, walafu wanakunywa damu yako. Ndio hizo nasema rituals which were involving human sacrifices were also introduced. So they were confused with satanic worshippers for that reason. Na nadhani imeeleweka hawa Freemason na hawa wanaojiita Freemason. They don't, ukisikia mtu anasema ukitaka kujiunga anafanya campaign, is not a Freemason. A Freemason will not tell you. Wewe utagundua mwenyewe. Labda kuuliza kwa siri. Somebody you see is a bit awkward and a bit strange fellow. Unakuwa karibu. Unajua kuna watu wana riski maisha yao. Unakuwa karibu na habari asubuhi. Una make friendship with him. Alafu unaanza kupata picha fulani, anakuambia, "Aise, unaenda wapi?" Anakuinvite. Anakualika kwenye grupu ya namna hiyo. Unaenda pale unakuta watu strange people, some of them are your friends but you did not know that they know this place. Ase, unafika huko kumbe. Na wewe umekujaje huko? Ase, hey. Baadaye unakuwa member. That's how they get members. Lakini sio kwamba kutangaza kwenye mitandao anayetaka kujiunga. Hao ni matapeli wakubwa sana. Nataka kujiunga na Freemason, atumie namba hii. Alafu utajiungaje? Hakuna cheti. There's no such a thing. Ni secretive organization. Kwa hiyo imewaingiza kwenye matata ya kuchanganyika na wale ambao ni satanic worshippers. Satanic worshippers, they have Satan as their as a god, Satan. Lakini hawa hawana hiyo. Hawa Illuminati, ukisikia Illuminati, people fear that. Hawa Illuminati, hawa walitokea karne hiyo huko Ujerumani, Bavaria. Mwaka 1776 ndio walianza hiyo group ambayo ilianzishwa na profesa mmoja wa sheria huko Bavaria, chuo kikuu cha Bavaria. Adam Weishaupt. Huyu Weishaupt alianzisha grupu ya watu ambao wana IQ ya juu, intelligent, watu ambao wanajiamini na wenye sifa kitaaluma. Na walikuwa ni grupu ambayo ni asiri. Na hawa waliitwa ni watu wanaotafuta mwanga. Neno Illuminati ni neno la Kiitalia, maana yake light, enlightened. Illuminati ni passive. Illuminare is those who are enlightened. Illuminare is to light up something. Illuminati are those who are enlightened. Kwa hiyo ni kipindi hiki cha 1776 hii grupu ilianzishwa na huyu Adam wa Bavaria, kwamba organize wanafunzi wale the brightest in all fields, katika nyanja zote, taaluma zote, wawe na grupu yake wa the leader, and to lead them into more enlightened, more research, more. Kwa hiyo huyu alitaka, na lengo la kuanzisha hiyo ni kuondoa wale wanaotawala bila akili. And we have leaders who are blind leaders and the stupid leaders.
but they have power. So power must rest on the Illuminati, those who have enlightened physicists, yes, that the physicists, chemists, historians of the higher caliber, those are wale ambao ni highly educated, ambao wanapaswa kuongoza society, not the blunt and dark minds, dull minds. Hapana. Kwa hiyo yeye alitaka kwamba the world should be led by the enlightened group. Yes, people who have better understanding of the situations and all this. So they were supposed to undermine the stupid leaders, those who were dull-minded leaders. Katika science, logic, and the freedom of thought, and the equality, wakati kila kitu, both in the church and in the civil society. And therefore he wanted to get the cream, the society, the highest mentally prepared people. So today ni watu hawa ndio walikuwa wanaitwa Illuminati. And in fact, ile Da Vinci Code is prepared by this. In fact, it starts with the Illuminati. Kisoma sawa. Kwa hiyo ni order ambayo ilitokea wakati ule. And the order of the Illuminati naitwa. The group iliitwa Order of the Illuminati. It met secretively, discreetly. Ilikuwa tena secretive society. Na ilikuwa na ranks. Walikajenga ranks and symbols. Wana symbols. Hapa nina symbols zaidi ya 30 au zaidi. 10 kama 100 za hawa Illuminati. Mezi download huko. Symbols za Illuminati ziko nyingi kweli. Na kwa hiyo wao walitambuliana na mara nyingine nakuta jicho la Mungu namna hii. Sasa mkiona hata noti za Marekani wengine wasema hii ni ya Illuminati. It happened that they had these symbols, but the American bill was there already before the coming of the Illuminati. Kwa hiyo mara nyingine tunaogopa mno na mambo haya ya siri. So kwa hiyo hawa Illuminati ndio hao ambao walikuwa na more aggressive, more dangerous than the so-called Freemason. Hao Illuminati walikuwa na lengo la kuwaangusha viongozi from the church and as in the government ambao hawafai. So they were a kind of a protesting group. They had these symbols, secretive symbols, ranks, and they always were bent to challenge the oppressive systems in the world. Kwa hiyo walikuwa naogopwa na kuogopa. Walikuwa natumia every means they have. Kama ni kutumia silaha sawa, mradi tutengeneze sisi kwa siri. So they were feared. And they wakawa withdraw within themselves and they became very secretive society. Hawa ni Illuminati. They became a very intellectual, highly prepared club. Ambayo ilikuwa kazi yao ni kudisrupt the society na kuondoa society systems or structures that were oppressing the people who were not capable of running the society properly. Na hiyo hawa walikataliwa na serikali ya Ujerumani baada ya miaka 30 tu. Ujerumani, Bavaria, waliweka ikapitishwa na rais na serikali. This Illuminati, this club, this order of the Illuminati is prohibited in Germany. Kwa hiyo Wajerumani kule walikuanzisha walikataa hii grupu yao. Na kwa hiyo ilifutwa katika kuwa na haki ya kuwepo, ilikataliwa mara moja. Na kwa hiyo haikuwa tena na nguvu huko Ujerumani. Kwa kukataliwa nyumbani,
Hii grupu iliendelea kuwepo katika jamii nyingine. Italia, very powerful because they went after the church. Walifuata kanisa kwenye echelon of the church in the Vatican. Kwa hiyo wengine they said the best theologians, best cardinals, those who were influential, they were Illuminati. Waliwaogopa, wakiona una akili sana wanaanza kuogopa, huyu pengine ni yuko kwenye hiyo chama cha siri cha watu wenye akili, the Illuminati. Na kwa hiyo hawakukaa sana, walikuwepo around mpaka mwaka 1785 tu. Kwa hiyo miaka 10 na kitu tu 20 wameshaondolewa, wameshakataliwa Ujerumani. Lakini sehemu nyingine wakaendelea sasa Ulaya yote. Italia walikuwa very influential in the 18th century, 19th century, 20th century, mpaka hata hivi karibuni. You will hear the Illuminati. But actually they have no meno tena. Walikuwa exposed and therefore they have no power anymore. This is remaining. Kilichobaki ni myth. The myth of the Illuminati. Chochote ambacho kinaonekana kina nguvu, wanasema these are Illuminatis. Lakini actually there's no proof of their existence katika society. Wengi wakiona unasikia huyu ni Illuminati, hata nani huyu Trump anasema hizi nguvu za Illuminati, yule ni member yule. Wakitaka kukuambia kitu ni kama Freemason, nakwambia ni Freemason yule. Hata Obama, who told you? It's not possible. Na kwa hiyo hii grupu ni legendary ambayo ipo, ni mythical group which continues to influence society not by facts but by belief. Hawakuwa tunawaita tu any movement, anything which is grandeur. Manake kitu chochote kikubwa wana attribute to this organization. Kwa mfano kama kuna global elite, kuna group wanasayansi wakubwa, wanasema hawa ni ma-Illuminati. Wakiwepo mechanics, watu ambao wanatengeneza maengine ya pekee, ndege hizi zinazotengenezwa siku hizi, wanasema hawa ni ma-Illuminati because they belong to this society, they get what they need for their researches. Kwa hiyo mtu ambaye anapokea hela nyingi za utafiti, wanasema hizi pesa zinatokana na ma-Illuminati. Nowadays you hear in the universities they attribute it to this. Ukisikia mtu ameshinda uchaguzi with a landslide victory na ameshinda bila matatizo, amesaidiwa na Illuminati, amesaidiwa na wale wao niozungumzia hapa, Freemason. Lakini hakuna cha Freemason, ni myth ni kitu ambacho unaamini bila kuwa na evidence, bila kuwa na evidence. What is that? Hamna uthibitisho. Wengine wanasema wana pesa sana. Yes, because they are highly educated people. They have wana influence katika society, because to be educated at that level, the highest levels of education, ni rahisi sana kuingia kwenye influential areas in the society. Kwa hiyo wako kwenye banks, the huge banks kama Rothschild kule. Rothschild ni benki kubwa sana ulimwenguni, ndio natawala almasi na dhahabu. Ile watu wengi sana, nilipita pale nikaingia kule benki, watu wakaniangalia. I was a black person going into this kind of a bank, but I was there only to see what is going on there. Ningeweza kukamatwa nje nikatupwa nje, lakini hawakunikamata. Jamaa tu yule mlinzi alitoa macho makubwa sana, nikaona hapa sasa nitaondoka haraka sana. Lakini nilikuwa nataka kuona who are these guys, how does it work. Ni benki ambayo ni powerful na hata hitaji, because it is the mother of the banks, Rothschild. Na
ina watu wakubwa. Mabenki yote yana affiliation huko, ndio dhahabu inaenda huko, almasi, madini, hata hizi tunapiga kelele hapa, sio hivi jamaa. Sasa hao they are ready to fund people who have influence in the politics. Una influence katika universities, manake is the source of power. Unaenda kwenye sources, universities, in the military, wana invest kwenye industry ya weapons. Kwa hiyo hawa ndio nowadays it becomes a myth, even when it is simple business, plain business, wanasema hawa ni ma-Illuminati, hao nasaidiana. Wewe ukiwa famous katika, ukipata Nobel Prize ile ambayo wanatoa huko Sweden, ni Sweden sio au Norway, wanatoa ile Nobel Prize, wanasema huyu ni Illuminati. Kumbe hamna, ni legend. Kwa hiyo nataka kusema haya mambo mawili, as groups mbili, they have remained mythical groups and we should not fear them. Hata mtu akikwambia mimi ni Freemason, mwambie nenda kawe free nyumbani kwako. Ndio, they have no power at all except their secretive initiation right, ambazo mara nyingine they can, if you are caught in and you want to be member of this, kuingia huko wanakuweka muhuri, kama ule bwana anasema naweza kuwekwa muhuri hapa, wanachoma kwa ile kama unavyochoma ng'ombe, that you will suffer. But sometimes they may even, if it happens that you reveal their secrets, wanakuua. Na mbona so mali kwamba they can even drink their blood, your blood. Kata wanachukua damu wanachanganya na biskuti. So that is the organization. Haya magroup mawili, time imekwisha samani sana, tumeenda na mbali mno, lakini hizi group mbili tuzielewe, na they should not scare us, tutishe kwa sababu ya hizo myth wanajenga katikati. Mtu yoyote ambaye ni famous wanasema ni Freemason, wanasema ni Illuminati, mara nyingine satanic worship. But actually it is a fear ambayo imejengwa juu ya kitu usichopo, hakipo. Hizi organizations zimekuwa very loose, hakuna kitu. Freemason they may be there, but they are not many as they make it. Wengi wao unaweza kukuta wako kwenye positions of power, kama wanapozungumzia uongozi wa ufalme wa Uingereza, they put him as the leader, ambaye ndio kiongozi wa Freemason. Yes, but they are, kwa sababu the house, nimesema the great house ipo London, kwa hiyo pale yeye ndio kiongozi, wanamweka pale. But actually the way they function is not scary, sio kitu cha kutisha sana, kuna kitu. Basi tuachie hapa, na washukuru kwa yote yaliyotendeka na kwa mshikamano wetu. Mungu azidi kutuongoza na tuweze kukuza kazi hii ya kueneza neno la Mungu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi na awe roho. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twendeni na amani ya Kristo.